Right, the quarter fog. Woke up this morning. Wagwan Rasta. Mimi naitwa Ras Ndegwa. Ama ukitaka unaweza niita Ndegwa Wa Fuda. Ndegwa Wa Fuda. Sasa mimi kuligana vile naona na hii government ya Zakayo. Hii government ya Zakayo inataka kufinyiria mwananchi. Sasa mimi kama Ras Ndegwa kuligana na venye mafuta imejaa. Amejaza mapesa kwa mafuta yote. Sasa mimi nimeamua nianzishe Fuda Premium Transportation. Yeah. And it's all young. So wherever to kiwa mari popote. Eh? Eh, ukiwa tu mari popote na unaweza taka ku join Fuda Premium. Wewe unaweza niho, you can holler at me. Unaweza bado igia Fuda Premium Association Limited. Hivo hivo hapo hivo tutakuwa tunawapeleka mpaka Kanairo. Na fare yetu kilomita 1 tu kilomita 3 tumeamua atulipishi. Sawa, juu ni Fuda Premium. Wewe ni tu utakuwa tu unabebea Fuda kidadhi. Sasa wewe unaniambia tukupeleke hadi kwenye unataka. Sawa. Cheni tuigia kazi after jioni aje. Yeah man. Bro unaenda Kanairo? Ah, mimi nafika tu hapo. Hapo kalia ni bure. Hapo penye unaenda ni bure. Unataka kutembea kama mnyama?